Dandora, wewe tafsiri. Ukiwa huruma, wewe tafsiri. Ukiwa bahati, wewe tafsiri. Yo, wewe tafsiri. Yo, wewe tafsiri. Yo, ukiwa wetlands, wewe tafsiri. Mtaa tunaita story riba. So tunashia riba zetu za huko kwa mtaa. Yeah. I was raised in a place called Marish, Maringu. Uko Islands. Yeah. Uko ndio mamangu amelelewa. Misconception about living in Jericho or the ghetto. This house is very small and it's the same like all houses, but I love gardening. So this song is called Wasili. It's a song that talks about the patience that is required in the journey of love. The song niliandika after kuachwa, just sikuwa fast enough. Nili prefer kukuja hapa since naishi hapa Jericho na shop yangu iko hapa Jerusalem Shopping Center. Niko hapa since 2017 mpaka saa hii. Obviously hiyo ni green light na kuambia kuna pesa hapo. Kama ungekuwa na pesa singekuwa nafanya kitu yote hapa, ningekuwa nilishafunga hii duka. Yeah, so hati nalipa, hati nalipa. But usikuje kwa field yard on the first time ukisema utakuja hapo ukuwe millionaire na within 2 years, no. Kata, kata, katika, katika, oda na kata, kata, kata usiogope.